Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So I have your friends here, and also my NCA up Lerie, which is Kalimoni words. So I want us to give you opportunity, please explain for people what you wanna do for us. As a youth, what are you doing? What Kalimoni word? Please, able to explain me. Saseni, watu wote wa Kalimoni, ninaitwa Dennis Munene Karioki, ama Deno wa Maziwa, Canada eno wa ilia. Niwasema, nataka kiti ya MCA, Kalimoni 2022, na wasihi nyinyi kaa vijana, mnipe kura zenyu. Kwa maana, Kevin, vile unajua, mimi nimeishi huku Kalimoni sana, ni kweli. So, nimefanya kazi ya mjenga, nimefanya kazi ya pikipiki, nimefanya kazi za chini hadi kwa driver na kuendesha gari hiyo hiyo, na bado nimefanya juu ya gari, ni kweli. Kwa hivyo mimi niko na platform ya vile vijana wanatasaidika, niko na platform ya vile wamama wanatasaidika, niko na platform ya vile watu wote kwa ujumla wameweza saidika. So I want to tell you give me your votes, and I know God will bless you. Kando na hiyo, kuna hii story ya lazima ukuwe na degree certificates, zile za university. Asa hii story you are a young youth, ule mwenye ndio andaa kujituma na kujipatia na fanyia wananchi wao ndio kazi. Utafanya aje ndio ufike hiyo maneno ya hizo qualification certificate? How will you do, or how you can manage to move from that you economy kutonga wapi utaweza kuifikaje? Hiyo ni mswada bado ujapita, alafu tena hata sioni haja yao kufikisha, kwa sababu kuna wale watu wa chini wako na hiyo kipawa, you know, leadership is a calling. Wanaweza ongoza watu vizuri pia juu ya degree, au wenyewe wako na degree, vision yao ni masomo na kukuwa na degree, wacha waendelee na hiyo vision yao. Lakini kuna wale wako na vision ya leadership, wacha wenyewe wako na vision ya leadership waendelee. Yes, nisikatai ni vizuri kuwekeza kwa elimu, lakini it's good pia hata wale watu hawakufanikiwa, maybe wengine hawakufanikiwa kwa kitu ya fee, wengine hawakufanikiwa lakini wako na hiyo kibali ndani yao, wacha waendelee. Asijakata uongozi vijana wanaanza kupea, ni kweli. Lakini sasa kuna shida moja hapa, wanaanza vijana wa Kalimoni wanaanza kuchagua ndio wende wa mission ndio wakate kura, lakini pale juu kuna wale mabazengo wamesimama pale juu, yes, yeah. Wenye wao kazi yao ni kulazimisha wewe kufuata kile yenye wao wanataka, sio kile wale wananchi wamekuchagua ndio fanye. Utaepukaje hiyo group? Mimi nataka kuhakikishia wananchi wa Kalimoni ya kwamba nita follow what the people of Kalimoni want, and I'm not going to follow how 2 or 3 or 5 rich people want. Me, I'm going to follow the people of Kalimoni, and I'm going to follow my desires and the desires of the people of Kalimoni, and I want God to help me to follow what Kalimoni would want. Then for last one question. Sasa hizi kuna chama mbili. Zile chama zenye tunajua kabisa. Kuna hii chama kuu yenye iko national government, chama ya UDA. Na kuna chama ya mmoja alizimio, unatamani kusimama na dhana ama unataka lazima usimame na hizo? Unajua wananchi si hawachagui chama, wananchi hawachagui chama. Bado unaweza simama na Tujibebe, unaweza simama na TSC, TSP ya Mwangi Kiunjuri, unaweza simama na NAC ya Martha Karua. Sio kumaanisha tu kwa sababu hizo chama mbili ndizo zinaongea, bado kuna wengine wako chini ya maji bana. Hata kuna independent, bado naweza simama independent. Me, I'm going to listen to what the people of Kalimoni are saying, and that's what I'm going to do. I'm going to follow the desires of the people of Kalimoni. Thanks. Yes, asante sana. Asante sana. Yeah. Mungu akubariki. Yes. Mungu simame. Yeah. Na upite sana. Asante. Guys, huyo ni Dennis, please naomba tafadhali mwendeni umchague katika ballot yenye nakuja, at least tusukume wale kijana. Lika yetu pamoja. Yeah. Tafadhali ni. Please, God watching. Please, I'm begging you guys. Thanks. Watch you another YouTube channel. Na usisahau kusubscribe hapo. Usisahau kusubscribe tafadhali. Bonyeza hiyo kidude. Eh? Bonyeza.